Juzi kulikuwa na kitu lifanyike Nairobi. Mama moja alikuwa anaendesha gari, baadaye kulikuwa na ajali na kavamiwa na wale ambao walikuwa wako pale, wale wa boda boda. Akapigwa. Kitendo kama hicho mpaka ilaniwe, sio? Sio? Hiyo kitendo, mtu ambaye alifanya hiyo kitu alifanya kitu mbaya. Lakini sichukuliwe ya kwamba sasa hiyo vitendo ya boda boda yote. Watu wa boda boda wanafanya kazi nzuri ya kusaidia watu. Na ni watu wetu. Nataka wasaidiwe kupanda biashara yao. Mtu akifanya makosa, huyo mtu mwenyewe ndiye aende ashikwe. Na divi. Mtu mwote mbaye amefanya uhalifu, yeye ni mhalifu yeye. Lakini sio ati wale wote ambao wako katika hiyo biashara ni wahalifu. Watu wa boda boda wasiadhibiwe kwa makosa ya mtu mmoja. Wale wengine waachiliwe, maana wanafanya kazi vizuri. Mimi ningependa kwa miza wa askari wacheni kunyanyasa kwa boda boda.